So una kaba Kalonzo ito. Yeah. Talking of Kalonzo, nunedhi ondaweta kana 2027 nukidhu andete kivila. Na ene ndi aingime na mwikio na Kalonzo kana nukidhu anda kunuwa kura, nukidhu andosa kivila kiucha upresent. Utonyo kutuma ndeto iba kula kui atongoi. Ondumu na ene ndi nikana kuikidhi kana nimedhu ni mamu kwa atamba undongo ya chama cha wipa Democratic Movement Kalonzo Musyoka kukua atakivila cha upresent kana o kuendia Kenya. Yuhuni wambi ya kukaneza, nondo yu, sinio solution ya Kenya, toneno yu. Nondo kitu chambi hivita jenziza, we cannot produce a president, hey, tuonga mia mundu ito. Yeah. Roni yeye, mundu taka Samuel, who's, tunoni yena bright future, lakini mwiso, na yuzo mwona itembea na Agaucho, na ando maodiem na mwiso tuwezo mwona nao, na Osoro. Yeah. Ola, mundu tamorara. Mwana nizuwa ya yazi, ya mwana utuonja mbesa, na nda ambi ya kwekata. Na tunaona ops in them. Yeah. So the only op that you have in as Kenya ni Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mwendu yu a Kenya ni mwani yu maesa. Otongo iti kelele. Yeah, otongo iti kwenye ma ngaleni na kwazi ya njiri ya. Uwe kwenye ya tuweke teata. Uwe kwenye mokini cha kwenda makaniza na kwenye moko atuweke teata. Nothing. So, back in history, tu sisi mwendu ta Kibaki. Yeah. Kibaki was not an eloquent speaker. Ndaya na wazia, ndaya bold, tawakwanya ni bold. Nyele longa mengeti ya kura. Ona mashabik, ona mono makoment, no Facebook. So, same to Kalonzo. Kalonzo my party leader. Ndena kithewi chuu, na kelele mingi, taruto, na unyendu mingi, na kithewi kingi. Kalonzo is an elder. Ni council of elders. Mundu composed. Mutongo yi composed. Mutongo yi, wese kuyelesia, mutongo yi nenge tuwe, ndaya ya muno, kwa ndi mbingi nundu is a democratic leader. Nenge tuwe awards. So ni mbingi tuwe nunga mungu kona is a leader. So, baitu akamba, mwanzo yu, na mwene utamizia raa, ni kalamu Mombasa. Mombasa yon ni inete Kalonzo. Anewebo last 3 weeks, tuwe na kamba cultural. He was the chief guest. Na huu, akamba ndema Mombasa, ndema mwete kurali behind Kalonzo. My party leaders, candidacy. Mwenu kitu chambe, tuwele itomba nyamomba. Yeah. So Kalonzo na hoto nututedia. Tumu oso hende hivya, o kili usula kile. Tumu me, ni wadoku miyona u, ena Kibaki. Kibaki. By then, he used to get free education. Exactly. He was once a minister of education. Education was not much expensive. So, Kalonzo mewe, Oyu ndo majia. Yeah. Na hindi majia ya mbima Kenya. Weki nduki kutwa gema. Nijue kani nyetani mwana siyasa. Weki nduki kutwa gema. Akamba, tuma gema. Lakini kakitio kwa asia nzea. Tuwa ye tuwa kwe ya kwe nzaluo. Na nzaluo na hila bala ubikete. Awikasi wa wawune kura mokamba. Tuka leta kura mokamba maikendo. Na kwe nzaluo, sio nene esa. Kalonzo mwana supporting ye baba. More than 4 times. More than 3 times. Mukona. Mwema mwanzo kuri ya nzaluwe kambo watileka. Nzaluwe itaenda Ruto. Nzaluwe ikalika Kalonzo ni. So, Kalonzo ito. Mwana ito. Akabu itakura mbinge mwanabiyo nundu. Ruto mwene nyo sinayasani wenukete. Na kwa kende kimo kiukie kita wa media. And I thank God because of media. Ukona watu video tuto wake. Weona akoka vese mtu mwote na mweso. Tulike box. Tukatuma video. Zine na kwa hii. Tui after him. Ili na jenzi. To have time. Na kwa hivyo tona sindi. Yeah, because wamenyamaza sayi, wamempea tu iyo. Chia kuendela ye. Alama sunga kura neo. Officials. Tia mika. Exactly. Tu hivyo tuna ngama uyazu. Kutuka sunga kura isu. So, akambo mbe. Ulewa kambi kandalini. Ulewa inawia. Asio ke. Ali kimekaa niete vye. Oto tuende na savali. Hicho yote ni kandalini kimila kini kitu na nikituele kele. Ya tamimi mika, mwendo wa mika, tamimi mutongo hii. Mwendo nguna asia sasi ama sakuna Mombasa, ama national leader, onawawa sisi ya TikTok ya kwa. Wawa sisi ya pages ya kwa. Mwendo kazi ya masi nganganea na TV ni nene. Nga hivu kia uya. Ona last time nina address ye Raila. Atama, Kalonzo nendi ya kuna ni booms ya kiasi ya mudisrupti ya chao. Meeting. Nino kimena na nena tamimi mwendo wa mika. Na kiendu chucha atembea. So, Kalonzo nowe, opi itota Kenya yu, na angai. Na Kalonzo na hoka atevi ya, ndia Kenya. Kenya. Ameukilie, tuenda mungulo wa dhukumia na Kibaki, oselele. Na nowe na numbers right now. Yeah. Notembete,
Eondane Soweto. Mm. Kundukua ndo mana umbea wa mumba. Mm-hmm. Promise watu watanisho no. Nuduto kana wa eviction ikekika. Lakini imu ambia kwa mbo wa mumba. A good example ni Buxton. Ayitu anje si housing fund. Alama ya kalaro unja. Ila si ya kalaro. Mm-hmm. Tiso si kwe kalaro. Actually vandu ta Buxton. Bena ya BNB mudhui. Uloki ya mumba zuwe kia ya BNB. Mungula ya kalaro wako iwe. The same nanduma Soweto wa hivyo. Nimeme kalaro huu, maike yungwa kanda nitu kwaka Musyoka, maika asioka. Na maya harifu andi wa mbesa sio. Mm-hmm. So serikali hini wano kite kabaka Lonzo mo. Mm-hmm. Ndeto ya kuya mudia tuimini ya kilungu. Ndeto ya kuwa mudia yigo ya kani nene na kamba. Mm-hmm. Tuwe mbanyi kivila ni kitu ende kele. Olo nu kenda kamba kana tiosa kivila. Mm-hmm. Eh? Akia utu kenga. Yeah. So, yu. Ivindaya kosa kura tose ikura mbingi ta kamba. Mm-hmm. Na tuwe kuna kura block. I'm not being tribal. Mm-hmm. Nuhundu kila mbae mwemba na. Mm-hmm. Ikavanga siyasa siyo. Na. Mweshimia yutu Kalonzo ende enesa. Yeah. Chinji ukenga. Mm-hmm. Ende enesa. Follow him. Ona ende enesa. Mm-hmm. That is my last view. Mm-hmm.